Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuja hapa kwetu Mount Kenya region. Mheshimiwa Rais tunashukuru sana. Kitu ya kwanza, wakati ulichukua Biblia Mheshimiwa Rais, ulisema wewe utafuata sheria. Na mimi nataka kuambia watu wa Kenya, hiyo miaka ingine sheria ilikuwa likizoni. Rais Mheshimiwa William Ruto amefuata sheria. Na tunataka Mheshimiwa Rais hata kuongoza ufuate sheria. Mambo ya kuzungumza tufuate sheria. Uchaguzi liisha tarehe 9. Na ukatuambia twende tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais tunaharibiwa kazi na hii maandamano. Kenya inarudi chini tukisema maandamano. Hawa watu wanataka kuharibu Kenya hii na hii maandamano. Tuendelee na kazi, tuachane na maandamano, wafuate sheria, tuendelee na kazi. Asante sana. Gaide mwega. Raende siyote. Nyonia inaguo koguo. Hei, oguo. Oneguo drami isaga. Nemuwa jete kira neo doa koko wate kutain. Your Excellency, unajua mimi siku upatia kura. Wacha ukuseme ukweli, sidio. Mimi nilikuwa nimesukuma mzee tupande mlima. Mayanga itulia kuka sisi wote ko. Na huko siwezi rudi tena. Huko hakuna kurudi tena. Your Excellency, because I have been your friend. Mimi nataka kuambia hawa wangwana. Kwa sababu walishikana na wewe na wakakushikilia kabisa. The only handshake ambayo imekubalika na ilifanyika ilikuwa